Okay, nikukaribisha tena katika channel yetu pendwa, na leo tutaenda kuzungumzia ni jinsi gani tunaweza kuexport video. Ninachokutaka uweze kwa sambamba na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii. Okay, baada ya kufanya editing zako na ukishakumaliza kufanya editing, sasa tunataka kuweza kuexport ama kuisave video yetu na kuweza kuituma katika sehemu tofauti tofauti. Basi moja kwa moja tutakuja zetu katika mkono wetu wa kulia huku juu katika hichi kidoti hichi hapo. Sasa tutaenda kukibonyeza hicho kwa ajili ya kuweza kuexport video yetu ama kusave video yetu. Na baada ya kubonyeza zitakuja option mbili kama hizi. Kuna hapa chini kuna products hii, kuna na video, na hapa juu kuna save project. Sasa sisi leo tutazungumzia products kwa sababu ndo tunaenda kufanya products na tunaenda kusave video yetu iweze kukaa katika memory card yetu ama katika simu yetu. Lakini utakapokuja hapa juu palipoandikwa save project, basi moja kwa moja video yako utaenda kuisave na itabaki katika application, haitabaki katika simu wala memory card, badala yake itakaa katika application tu moja kwa moja. Ili kuisave video yako basi utakuja hapa products, utakuja kubonyeza products, na tukisha kubonyeza products itafunguka kama hivi ambavyo inavyoonekana. Hapa kuna option hizi tofauti tofauti ambazo zipo hapa, lakini option hizi zote tutaachana nazo. Tutakuja katika option hii ambayo iliandikwa save to gallery au CD card, kwa sababu option hizi tunaweza kusave kama hapa save share. Hapa share on Facebook tutaenda kusave na kushare katika Facebook, na hapa share on YouTube basi tutaenda kushare katika YouTube kama unayo channel ya YouTube. Hapa tutaenda kwa more output option, tutaenda kutafuta option nyingine ambazo tunaweza tuka save. Sisi hizi zote tuachane nazo na moja kwa moja tuje katika option hii hapa ambayo inaandikwa save to gallery au CD card. Tutakuja kubonyeza katika save to gallery. Baada ya kubonyeza save to gallery, tunatakiwa kuhakiki jina la project yetu na kuweza kusave jina la project. Basi mimi moja kwa moja nitaenda kusave jina la project, nitafuta na baada ya kusave jina la project, kutakuwa na option hapa chini, kutakuwa na maneno haya tofauti tofauti. Kuna hili hapa full HD 1080, kuna hii hapa HD 720, kuna SD 360. Hizi ni resolution ambazo zitafanya video yako ionekane katika quality iliyokuwa mzuri. Tukija katika resolution ya HD hapa juu full HD, basi video yetu itaonekana katika quality iliyokuwa bora zaidi na muonekano wake itakuwa mzuri zaidi. Kwa nini ninapozungumzia quality kwa bora, yani inakuwa ni safi, lakini usafi huo so tu inakuja kwa sababu ya application. Hapana, no, unategemea wewe video yako umeshoot kwa chombo gani, simu ilotumia imetoa katika quality iliyokuwa mzuri, na kama simu yako imekuwa umetoa katika quality mbovu chafu, basi hata uweke hii hapa full HD basi uweze ukapata ile HD ambayo inayotakiwa. Ni lazima chombo chako ulichoshutia kiwe ni chenye ubora zaidi, alafu na baadaye hapa ndo unakuja kusave katika full HD ili kuweza kupata muonekano uliokuwa mzuri zaidi. Lakini vile vile tufahamu katika full HD tunapokuja kusave, basi MB zetu zinakuwa ni nyingi sana kwa sababu quality yake inakuwa ni kubwa, kwa hiyo na MB vile vile zinakuwa ni kubwa. Na tunapokuja katika HD 720, basi hapa tutakuja kusave nayo katika quality ya HD na video yetu itakutoka vizuri, lakini na vile vile
ipo vizuri, lakini na vile vile tambua huwezi kupata kitu kizuri kama mwanzo ulishuti kwa kutumia kamera ambayo imetoa chafu, basi nayo vile vile itatoka katika hali nzuri, lakini sio ule uzuri ambao unaotegemea tena ni HD ukapata HD ile quality kutegemea na video yako liko shutia. Lakini tukiweka hapa HD 720 basi video yetu tunapata ikiwa katika quality nzuri. Na hapa juu kuna hii CD 360 hapa chini, basi tunapokuja kuweka hapa, basi hii ni tutasave katika CD ambayo hii ni special kwa ajili ya kuweka katika CD ama katika simu ndogo ndogo, na tutatoa katika quality iliyokuwa ni afadhali. Yani ninapozungumzia afadhali na kuwa so quality mzuri sana wala so mbaya sana, na MB zake kidogo zinakuwa ni chache sana. Na tukiangalia hapa chini kuna option mbili, kuna setting hapa, kuna na products. Basi tukaenda tukizungumzia setting, tutakuja kuifungua setting hapa, na katika setting huku juu tuna sehemu hapa imeandikwa save location. Hapa tutakuja kuchagua location ya hizo project zetu ambazo tunafanya products, wapi iende, ije katika simu yako, sim card, ama ingie katika memory card. Wewe mwenyewe utachagua wapi iende, kama kwenye simu yako ama katika memory card yako, basi wewe mwenyewe utachagua wapi iende. Na vile vile hapa chini tutaenda kuchagua quality ya video zetu. Tunataka tu export ama tu save katika quality gani. Tukifungua hapa kuna better quality, ambayo hii ni quality itakayotupa muonekano mzuri wa video yetu, na kuna standard quality na vile vile itatupa muonekano mzuri wa video yetu, na kuna small size. Katika small size basi itakuwa quality yake tumeibana zaidi, kwa sababu tushaipunguza mpaka imekuwa small size. Kwa hiyo tumeibana, basi moja kwa moja sisi tutakuja kuweka katika standard quality, kwa sababu quality yake sio mbaya, ni mzuri. Basi tutakuja kuweka katika standard quality. Na hapa chini vile vile kuna frame rate. Hii tutakuja kuweka katika, tutakuja kuchagua frame rate. Hapa tutakwenda kuchagua frame rate, na katika frame rate kuna hii ya 30 chini, hapa kuna na hii hapa ya 20. Wewe sasa hapo unataka nini, yani video yako ionekane katika frame rate yani katika upana gani, ama katika frame rate gani. Unataka frame rate ya 20 ama frame rate ya 30, basi wewe mwenyewe utachagua. Lakini sisi moja kwa moja tutakuja kuweka katika frame rate ya 30, ila wewe mwenyewe utachagua uweke katika frame rate ipi, na inategemea video yako unataka kushuti, yani umeshuti video ya aina ipi. Tutaweka katika frame rate ya 30, na baada ya kufanya setting hizo tutakuja zetu kubonyeza neno okay. Na tukisha kubonyeza neno okay, basi sasa moja kwa moja tutaingia hapa katika products. Sasa hapa ndo tunaenda kufanya ama tunaenda kusave hiyo video yetu. Tutaenda katika neno liloandikwa products. Hapo tutaenda katika hiyo neno products, lakini huku naisi nitaweka kwanza huku katika hii 10 HD hapa, na baadaye hapo tutakuja katika neno liloandikwa products kwenda kusave hiyo video yetu. Basi tutakuja kubonyeza products na itaanza kuingia kama hivyo ambavyo unavyoiona. Tutasubiria hapo kidogo iweze kujaa.
Hapo utagonga okay, ama utakuja open video yako, ama utakuja play video yako, ni wewe tu, lakini tayari imeshaingia katika simu yako ama katika memory card yako. Nategemea wapi umeweka location yako ambayo unataka hiyo ifikie. Hapo unapokuja play, okay, open. Natumaini hadi hapo utakuwa umejifunza, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa video kama hizi na vitu vizuri ambavyo vinavyozungumziana na simu na masuala mbalimbali. Na kama umesha subscribe basi usisahau kulike video hii, kushare na kucomment, ili comment yako iweze kunipa mimi motivation ya kuweza kukutengenezea video nyingine.